Wewe unaniangalia, huu ni mwezi mzuri. Mwezi wa nane ni mwezi wa mambo mapya. 8 is the number of new beginning. Nane ni namba ya mambo mapya. Nane ni namba ya mambo mapya. 8 is the number of new, say beginning. Kwenye safina walikuwa watu wangapi? Walitoka watu wangapi? Walianza, walishindwa? Walianza. Kwa mwezi wa nane huu, kuna kitu kipya lazima kianze kwako. Na sio tu kianze, lazima wewe mwenyewe uanzishe jambo jipya zuri. Kumbe watu nane walitosha kuanzisha ulimwengu mpya. Huu ni mwezi wa nane. Mwezi wa nane huu usisingizie. Huu haiwezekani. Nuhu alipotoka kwenye safina, dunia yote ilikuwa mizoga. Yaani kulikuwa hakuna chochote, kulikuwa hakuna duka, kulikuwa hakuna chochote, kulikuwa hakuna benki, kulikuwa hakuna chochote. Ya Nuhu alipoingia, alipotoka kwenye safina, kila kitu kilikuwa kimeharibika, lakini bado alianza. Wacha nikwambie, nao mwezi wanani, anza hivyo hivyo. Hata kama mazingira hayaruhusu, anza kitu, sema amina. Sema hey. Unajua mimi mazingira hayaruhusu, unajua mimi kila kitu changu kimeharibika. Nuhu alipotoka kwenye safina, kila kitu kilikuwa kimefanyaje? Kilikuwa kimeharibika, lakini bado alianza. Leo sisi sio kama wakati wa Nuhu. Leo ukitembea barabarani kuna mabenki. Ukitembea barabarani kuna samaki wako ziwa Victoria. Ukitembea barabarani kuna ndugu yako unaweza kumomba hata shilingi 10,000. Yaani wakati wa Nuhu kulikuwa hakuna chochote. Kila alipokuwa anatembea ni mizoga, mzoga wa shemeji yake, mzoga waliokuwa na msa. Yaani kila kitu baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, huu ni ujumbe wa mtu mmoja. Nasema baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, kila kitu kiliharibika, lakini alianza. Na yapokea nguvu ya kuanza kitu. Nasema pokea nguvu ya kuanzisha jambo kwenye mazingira hayo hayo magumu. Kwenye mazingira haya yasiyoruhusu, penya. Anasema penya. Unajua mimi siwezi kwanza, mimi sina mtaji. Nimekwambia Nuhu alipotoka kwenye safina hakukuta chochote. Mashamba yake yote alikuwa amefanyaje? Yameharibiwa na gharika. Kama alikuwa na migodi, ilikuwa imefunikwa na nini? Na maji. Kama alikuwa na sakos wanyama, kila kitu kilikuwa kimeharibiwa. Acha kujitetea kila siku. Mtu anayetaka kushinda hawezi kujitetea. Naeleweka anachokiongea? Maana mko wengi mnajitetea. Wewe unajua madeni, wewe mimi siwezi kuanza, sina mtu wa kunisaidia, biashara zangu zote zimeharibika, kazi nimefukuzwa, sielewi pa kuanzia. Nuhu naye hakuelewa pa kuanzia. Mtu mwenye upako, mpeleke popote atafanikiwa. Mpeleke popote kwenye mazingira yoyote, lazima atainuka. Na wewe pokea upako kuinuka hivyo hivyo. Pokea upako kuanzisha jambo wewe. Luka jisema, hey, karohoshi. Hey. Murize mwaza, utajitetea mpaka lini?